akijiuliza, je, tukienda tutarudi salama? Huku kuna tembo, je, tutanusurika nao? Na wale nyoka sawaka na yale machatu makubwa, nao hatutakutana nao? Na vipi tutakapofika katika lile ziwa na kujitosa humo? Je, ni kweli wale mamba hawapo tena? Na kuhusu mizimu ya ziwa hili ambayo hadithi zake ni za kutisha mno, nayo itatuacha salama? Hii ni hadithi nyingine ya nyumbani, hadithi ya ziwa Chala, hadithi ya kale ya mababu kwa mababu. This storybook. Karibu ziwa Chala. Wazungu wanaliita Lake Chala. Hili ni miongoni mwa maziwa ya kipekee sana duniani, si Tanzania tu. Duniani. Miaka takriban 250 iliyopita, hapa ambapo leo tunaona ni ziwa, palikuwa ni mlima miongoni mwa milima kama hii mingine iliyozunguka ziwa hili. Na katika mlima huo akaenda kuishi mzee mmoja aliyeitwa mzee Chala. Yeye na familia yake na mifugo yake. Akajitenga na watu wengine wote wa eneo hili. Lakini kikatokea kisa cha ajabu sana. Kutoka kuwa mlima mpaka pakawa ziwa, na ziwa hilo likaitwa Chala, jina la mtu ambaye aliishi zamani katika eneo hili. Ilikuwaje? Kisa chenyewe kikoje? Sisi leo tutakupa kwa kina kabisa kuhusiana na ziwa Chala. Mwanzo wake, asili yake, mpaka kupatikana kwa jina lake, na pia sifa za ziwa hili la kipekee miongoni mwa maziwa ya kipekee zaidi duniani. Karibu ziwa Chala. Leo tutaupata ukweli halisi. Jina langu Jamal Mustafa. Hii ni The Storybook. Storybook. Jina Chala si geni kwa watu wengi wa makabila ya Kibantu. Hata hapa Tanzania wako watu wengi wenye jina hilo. Kwa hivyo ni dhahiri ziwa hili limepata jina lake kutokana na mtu fulani. Sasa ni nani huyo mtu? Na ilikuwaje mpaka jina lake ndio lipewe ziwa hili? Zaidi ya miaka 250 iliyopita ndio ziwa hili lilijitengeneza. Lakini kabla ya kutokea kwa ziwa Chala, eneo hili palikuwa na mlima mkubwa. Na enzi hizo mzee mmoja aliyekuwa akiitwa Chala alikuja kuishi mahali hapa. Kipindi hiko pana mlima mkubwa na si ziwa. Mzee Chala aliishi katika mlima huo, yeye na familia yake na mifugo yake tu. Aliishi katika mlima huo akijitenga na watu wengine walioishi kwa pamoja kijijini. Kwa nini alifanya hivyo? Jibu bado halijapatikana la uhakika. Mzee huyo kwa ajabu kabisa inasemwa aliishi hapo kwa takriban miaka 200. Lakini mzee Chala hakujua kuwa kumbe chini ya mlima ule kulikuwa na volkano iliyolala. Siku moja isiyokuwa na jina, ile volkano iliyoko chini ya mlima ikatokota na mpaka kulipuka. Mzee Chala na familia yake yote na mifugo yake wakateketezwa vibaya kwa volkano hiyo. Na huo mlima waliokuwa wakiishi nao ukaporomoka wote, na eneo hilo pakabadilika na kuwa bonde kubwa, ama tuseme shimo kubwa. Mzee Chala pamoja na mji wake akiwa na watoto wake, wake zake, mifugo yake na kila kitu, vyote vilizama kwenye shimo hilo. Shimo ambalo baadaye likajaa maji masafi mno,
maji ambayo sasa yakazaa ziwa Chala. Kwa hiyo, kisa hiki ndio hadithi maarufu miongoni mwa Wachaga wa Hukurombo kuhusiana na asili ya ziwa Chala. Maji hayo ya ziwa Chala yalitoka mlima Kilimanjaro na yalifika hapo kupitia mkondo wa maji wa chini ya ardhi kutoka mlima Kilimanjaro. Lakini wakati Tanzania tunasimulia hadithi hii kuhusiana na asili ya ziwa Chala, kule Kenya wakazi wa eneo la Taveta wao wana simulizi nyingine ya tofauti. Kisa cha bibi mwenye upele ambaye laana yake ndio ilisababisha mlipuko huo wa volkano. Hapa katika makala fupi ya televisheni ya K24, Bwana Julius Nyaki alipata kusimulia hivi. Kulitokea mama mmoja aliyekuwa na upele mwingi mwilini, akawa naomba katika familia zilizokuwa zimejenga hapa juu. Baada yule mama kuombaomba, nafikiri familia zote zilimkataa kwa sababu alikuwa na upele mwingi kwa mwili. Basi alifika mji mmoja, ule mji ulimpokea. Kawaeleza kwamba usiku wa manane wahame hapo, maana kuna kitu itatokea. Baada ya kutoka saa 6 kweli za usiku, huu ulikuwa ni mlima wenye mifugo mingi sana juu na miji mingi tu hapa juu. Basi alipowatoa wale hapa, ule mlima ukabomoka na maji yakatoka. Basi kwa namna hiyo, tangu zamani sana ziwa Chala likawa na simulizi nyingi za kimiujiza. Wakazi wa maeneo ya jirani na ziwa hilo tokea pande zote mbili, Tanzania na Kenya, wakawa na simulizi nyingi za kushuhudia mambo mengi ya ajabu katika ziwa hilo. Hadithi maarufu za kimiujiza kuhusu ziwa Chala ni kama, wanasema kila mwezi wa 12 huwa katikati ya ziwa Chala panaonekana meli inayoelea hapo ikiwa inawaka taa, inaranda kutoka upande mmoja wa ziwa kwenda upande mwingine. Lakini watu huiona meli hiyo bila kujua imetoka wapi au ni meli ya nani. Na asubuhi panapokucha hawaioni, ila giza likiingia ikifika usiku wanaiona tena. Wanajiuliza, asubuhi inakuwaje meli hii haipo ila usiku tu ndo inaonekana? Kwa nini? Na pia wakajiuliza zaidi ya kwamba meli hiyo ya kutisha imefikaje hapo katika ziwa hilo, kwa maana hakuna mto unaoingia katika ziwa Chala, mto ambao labda ndio ungeweza kuifanya meli hiyo iingie hapo. Lakini majibu hakuna. Wakazi wa maeneo ya kando ya ziwa Chala waliamini sana kuwa ziwa hilo lina chunusi na mashetani wabaya kutokana na vifo vingi sana vya watu wanapokwenda kuogelea hapo. Na pia hata watafiti wengi waliojaribu kuchunguza ziwa hilo walipozama kwenye maji yake hawakufanikiwa kuibuka tena, wakapotelea huko huko. Katika makala ile ile ya K24 yenye jina The Sights and Sounds of Lake Chala, Bwana Julius Nyaki alisimulia mauzauza ambayo walikuwa wakikutana nayo zamani walipokwenda kuogelea katika ziwa Chala. Miaka za nyuma ilikuwa tukija tunasikia ng'ombe, mbuzi, kondoo wanalia ndani. Hata wale ambao ni waogeleaji wa zamani kama mimi, wengine tushawahi kufukuzwa na mbwa. Unaogelea unaenda kule mbali, anatokea mbwa, anakurudisha kiku. Ukizama ukiangalia umuoni. Ukipanda juu, tayari mbwa huyo. Hata hivyo, simulizi nyingine ni kuwa watafiti kutoka Ulaya walipandikiza viumbe hai kwenye ziwa hilo, wakiwemo samaki wa maji baridi na mamba, ili waone kama wataweza kuishi humo na kuzaliana, kwani awali katika ziwa Chala hakukuwa na viumbe hai. Baada ya mwaka mmoja, wazungu hao sita walirudi kuona matokeo ya utafiti wao. Na kwa bahati mbaya, mamba hao ambao walishakuwa wakubwa walipindua mtumbwi wao, na watafiti wawili kati ya hao wakageuzwa kitoweo siku hiyo. Inasimuliwa kuwa wazungu hao waliobaki walikasirika, wakaenda kuleta nyama zenye sumu na kuzimwaga katika ziwa hilo. Mamba wote walipokula nyama hizo, baadaye walionekana kuelea wakiwa wamekufa. Lakini baada ya kuzisikia simulizi hizi nikiwa mbali, nilipotembelea hapa nikataka nipate ushuhuda na uthibitisho. Je, haya yote niliyoyasikia yalikuwa na ukweli? Mwenyeji wangu hapa alikuwa ni Bwana Noel John Mboya, na mazungumzo yetu hapa ilikuwa hivi. Na kabla ya hapa umlima ukatika katokea maji, kuna sehemu nyingine iko hapa juu. Sisi kwa jina sasa tunaita kreta, lakini wazee kwa jina la Kichaga wanaita irunguni. Maji yalianza kutokea ile sehemu wanaita irunguni, ambayo sisi tunaita kreta, ni kwamba bado hii ilikuwa mlima hujakatika.
Bado palikuwa pana mlima. Eh, palikuwa na mlima. Sasa baada ya huu mlima kuja kukatika kitu cha volcano, kwa sababu hapa ni bondeni, yale maji yalihama ile sehemu ya kreta yakahamia huko. Kwa ile sehemu mpaka sasa hivi ipo lakini haina maji, ni sehemu yenye shimo tu kama kreta lakini haina maji. Historia hili ziwa kutokana na mpaka sasa hivi najua bado hicho kitu kipo. Kuna baadhi ya koo mpaka sasa hivi wanafanya matambiko huko. Kwamba ile matambiko wanapokuwa wanakuja wanachinja mbuzi huku wanaomba mvua. Na waga sehemu koo inafanya matambiko huko ni ukoo unaitwa ukoo wa Kimaro. Kwa hiyo ikifika msimu tu ule wa mwezi wa 10 kama mvua zikichelewa kunyesha wanakuja wanachinja mvua huku wanaomba mvua zinanyesha kama ilivyokuwa desturi yao. Sio koo zote, ni ukoo huo wa Kimaro. Ila kuna mahali mimi nimewahi kusoma wanasema mara nyingi ikifikia mwisho wa mwaka mwezi Desemba unaweza ukaona kuna boti usiku ipo katikati ya hilo ziwa na asubuhi sionekane tena. Hiyo ni hapana. Ila mimi ninachofahamu mwanzoni kabisa kulikuwa na mzungu alitaka alikuja hapa. Akapenda kujua urefu wa kina. Ule mzungu bahati mbaya ilikuwa ni historia zamani, bahati mbaya alifia huko. Muda baada ya miaka kama sifi mitatu minne masali yake yakaonekana likijipe. Ndio akajua kwamba hili ziwa maji yanayoingia hapa yakitokana na lake kijipe. Wale mamba hawajaoa na wazungu, ila wale mamba walioa na wavuvi. Na nakumbuka kipindi cha mwisho, nakumbuka kama ilikuwa kama mwaka 95 hivi, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Petro Msukuma. Alikuja akawa anachunga chunga ng'ombe kwa watu. Yule mzee akaja, kumbe alikuwa ni mtu amezoea kukaa kazi uvuvi. Akaja akakaa hapa anavua samaki, hata sisi tulikuwa tunatoroka shuleni tunamletea unga anatupa samaki. Kuna pango fulani liko hapa chini hapa alikuwa anaishi huyo mzee. Basi huyo mzee baada ya mwisho huyo mamba waliokuja kumua mwisho yakuja akamkamata huyo mzee mkono akamkata vidole. Ile mzee akapata msaada wa wananchi akampeleka migration pale Holili akasafishwa akapelekwa kwa Mwanza. Ndio mamba wa mwisho aliyokuwa hapa kwenye hizi. Wale wengine wote walikuwa washaki wa sumu na kwa. Kwa wananchi walikuwa wanawaua vipi au wavuvi walikuwa wanawaje hao mamba? Walikuwa wanatumia njia gani yani ili paka wanawapata kuwaua? Njia ya kuwaua walikuwa wananunua nyama kama ile mapafu ya ng'ombe. Wanayamwagia sumu alafu wanayafunga kwenye nailoni alafu wanayafungia kitu kama nanga hivi. Yanazama kwenye maji. Sasa mamba tunajua meno yake kama msemo na kisha kuja kamata sumuti na mwagika mdomoni na ile nyama anakula. Basi akishakuwa ametumia ile sumu analegea, ukimkuta bado yuko hai wanamalizia au mwingine inatokea na kufa kabisa. Kwa idadi ya mamba waliopata kuwepo walikuwa ni wengi kiasi gani? Kwa kweli siwezi kujua idadi, ila kulikuwa na mamba kwenye hili ziwa. Mamba hili ziwa ni sio walikuwa sio warefu kama ambao nawaonaga kwenye sehemu nyingine. Ni mamba ambao ni wapana mgongo lakini hawana urefu. Ni mamba ambao yani ni wafupi lakini si warefu kama mamba wengine ninaoonaga kwenye sehemu nyingine. This story book. Sasa ikafika wakati tukaanza safari. Safari ndefu ya kutembea kwa takriban masaa 5 kwenda kuona kwanza mahali aliposema ndio palikuwa chimbuko la ziwa Chala. Wenyewe Wachaga wa mahali hapa wanapaita Irunguni. Kisha tutapita sehemu mbalimbali mpaka tutakapoporomoka mabondeni hadi tuyakute maji ya ziwa Chala. Nasi tutose walau mguu wetu humo. Lakini njiani mwenyeji wangu Bwana Noel John Boya akawa anaendelea kunipa hadithi zingine tamu kuhusu ziwa hili. Akanisimulia zaidi kuhusu matambiko ya Wachaga wa ukoo wa kina Kimaro
waliokuwa wakiyafanya katika ziwa Chala. Zile koo zinazokuwa zinaamini kwamba wakitambika kwenye hili ziwa ndio mvua zinanyesha, wanadai zile mbuzi. Yaani zilikuja tu, unaona eh? Yaani ndio nasema zinaletwa na kile kitu kinaitwa nduva, yaani kama mizimu hivi. Na ikawa kufika msimu fulani hivi, yule mbuzi anazaliwa rangi hiyo hiyo huko nyumbani. Kwa hiyo yule mbuzi hafai kibiashara wala kuchinja nyumbani, ndio wanazokuja kutambika nazo huko. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafuga wanaona kuna wao mbuzi kazaliwa mwenye rangi maalum ya kutolewa hiyo kafara. Na mara nyingi wanakuwa ni kondoo weusi. Na wakija wakishachinja huku hawarudishi nyama nyumbani. Wanakula zile nyama zote, ule utumbo ndo wanarusha kwenye maji, ndo imani yao. Wakishazirusha huko wanarudi. Na wanadai zamani walivyokuwa wakifanya hivyo, wakipanda wakifika huko juu mvua na mvua inaanza saa hiyo. Na akanisimulia jambo lingine lililonishangaza zaidi. Kuna wakati viongozi wa dini walikemea kuhusu matambiko hayo na yakasitishwa kufanyika. Basi hapo Rombo hapa kunyesha mvua tangu mwaka 1980 hadi mwaka 1985. Wanadai hivyo, walikiona cha mtema kuni. Kisa hiki kilinishangaza mno. Wanafanya, kuna kipindi ilifika sehemu fulani ikawa viongozi wa dini wanawapiga vita, wakakataa kabisa zile mnafanya mila potofu, si nini, si mnaenda kufanya matambiko. Wakakataa, mvua zilikaa miaka minne hazijanyesha. Ikabidi wawaambie kafanyeni ibada yenu. Wakaja wakafanya kweli na mvua zikanyesha. Ilikuwa mwaka 84, 85. Wakaja wakaacha tena 95 zikakataa. Kwa hiyo hiyo mwaka 84 ni tangu mwaka 84 ndio mvua haikunyesha. Ilikuwa ni kuanzia 80, 81, 82, 83, 84, 85. Hiyo kawa ni ukame kabisa. Hawakufanya kabisa hivi. Baada ya kupigwa vita na viongozi wa dini. Mwisho wa siku ikaja ika wakaambiwa fanyeni desturi zenu, wakafanya mvua zikanyesha. Watu wakawa na imani kwamba kweli zile koo zinatambika. Na kuna baadhi ya mzee mmoja ashakufa, anaitwa Mariki, ukoo wa Mariki. Akasema kwamba wale mbuzi walizaliwa nyumbani kwao. Wakawa wamewafanya kama wakuuza biashara, hakufanya tena ile matambiko. Mwisho wa siku wakaja sasa wakasema tutambike, kwa sababu wanasema lazima ziwe mbuzi mbili, beberu na jike, au kondoo dume na kondoo jike. Sasa siku hiyo eti walipofika huku wamechinja mbuzi, niyo mzali ni hadisia mwenyewe. Wamechinja mbuzi, wamechoma nyama, wakawa wameweka kwenye sufuria kama ndoo mbili, mbuzi mbili. Sasa kadai kwamba kwa sababu walikuwa wamekaa, ile mizimu ikawa imekasirika. Sasa eti wakati wanasema nyama zimeiva, leta tuonje, ilitokea mtu kwenye ziwa hilo hilo, yaani kama binadamu, akachukua nyama zote kwenye sufuria kama mtu amechota mahindi ya kukaanga au karanga, kaweka mdomo zote na supu yote, alafu akarudi kwenye maji. Yaani huyo mzee alikuwa ni fundi ujenzi, alikuwa anajenga. Sikio akawa anajenga kwa kakaangu, akaniadisia. Akasema huo msiri wa huyo mtu, hata angekamata mtu angetupa mdomoni. Unaona? Kwa hiyo ndo historia za wazee. Ila wazee wakwambia zamani kusi kulikuwa na wazimu, sijui inafika mahali unasikia watu sijui wanapasua kuni. Yaani kulikuwa na watu kama, yaani kama watu wanaishi, lakini si kwamba wanaonekana ni watu kama mizimu fulani hivi. Baada ya mwendo wa takriban nusu saa, hatimaye tukafika bonde la Irunguni, mahali ambapo wanasimulia kuwa mwanzo ndio palianza hapo kulipuka volkano na kutengeneza kreta ambayo ikawa ndio ziwa la kwanza kabisa. Kisha baadaye maji ya ziwa hilo ndio yakahama na kwenda kuzaa ziwa Chala baada ya mlipuko wa pili wa volkano. Wakati tunazungumza kuhusiana na asili ya ziwa Chala, mwenyeji wetu alitupasha habari, akatuambia
kabla ya kutokea ziwa Chala, maji yake yalianzia mahala kwingine. Pale alipopasema ndio hapa sasa. Wenyewe Wachaga wanapaita irunguni, maana yake ni shimo, na unaona palivyo. Katika maneno mengine wanaoyatumia huko, eneo hili ni maarufu, wanapaita kreta. Sasa zamani, kabla ya kutokea ziwa Chala, mababu na mababu wa Kichaga walioishi eneo hili walikuwepo hapa. Sasa hivi unaona ni nyika, kwa sababu pamekuwa ni eneo la hifadhi. Kwa hivyo wananchi wengine wametoka katika eneo hili ili kupaacha kwa ajili ya faida za kutumika kama hifadhi. Ila zamani waliishi maeneo haya. Miaka ya 80 kulitokea ukame kali. Kipindi hiko miaka takriban 5 mvua haikunyesha. Umesikia habari zile, walipokatazwa wale Wachaga kufanya matambiko yao, mvua zikaacha kunyesha. Sasa baada ya ule ukame mkali na wanyama eneo hili, si ajabu kukutana na tembo na wanyama wengine. Wale wazee wa Kichaga na familia zao wakahama, wakatoka maeneo haya, wakaenda kuishi sehemu zingine, na baadaye palipofanywa kwa hifadhi ndio hivi sasa unaona ni nyika tu ambazo labda utakutana na wanyama na si binadamu. Ila hapa ndipo lilipozaliwa ziwa Chala. Na kama ambavyo tumekwambia, ziwa Chala maji yake yanatoka mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo ile theluji, lile barafu unaloliona juu kwenye mlima Kilimanjaro, maji yake ndio yanayokwenda chini kwa chini ya ardhi mkondo wake mpaka unatokea ziwa Chala. Sasa mwanzo, kabla ya kutokea ziwa Chala, hapa ndio palianza kutokea hii kreta. Mlipuko wa mwanzo wa volkano ulitokea hapa, pakazama hapa ndani, likatokea hili shimo, kisha maji yakatuama hapa yaliyotokea mlima Kilimanjaro. Lakini eneo hili liko mlimani na kule ziwa Chala ni kule chini bondeni. Kwa hivyo baadaye, baada ya kutokea mlipuko wa pili wa volkano ambao ukatokea katika mlimo ambapo sasa hivi ndio upana ziwa Chala, basi haya maji yaliyoko huku mlimani yakatoka yakahamia kule ziwa Chala. Hivi sasa pamebaki ni pakame tu, ni pori tu. Na wametuambia kwamba ziwa Chala, unapoingiza tu mguu wako hatua yako ya kwanza au ya pili, unakutana na kina kirefu. Mfano wake ndio kama palivyo hapa. Hapa niliposimama mimi, hatua moja tu mbele ni korongo refu sana kwenda chini. Kwa hivyo hivi ndivyo mfano wa ziwa Chala lilivyo. Ukitaka kujua kina na urefu wake, waweza kuchukulia mfano hapa. Japo vipimo vinaonyesha kule ni kurefu zaidi kwenda chini kuliko hapa. Katika safari yetu kuelekea lilipo ziwa Chala, tukapita mahali pazuri mno, wanapaita dry riverbed, yani maana yake ni mkondo wa maji ambao huzaa mto wakati wa kipindi cha mvua tu. Nilipapenda mno hapa. Hapa tumekuja eneo ambalo linaitwa dry riverbed. Eneo hili lina beauty, limetengenezwa kwa miamba ambayo imejichonga katika namna yenye mvuto kweli kweli. Mpaka mwamba mwingine huu hapa wenyewe umekaa umbile la kopa. Lakini nyakati za mvua, makorongo yote haya ya miamba huwa maji yanajaa, yanafurika, yakatembea, yakaenda zake. Yanatokea eneo linaloitwa Mamsela, na yanakwenda moja kwa moja, korongo hili linakwenda mbali huko mpaka linafika Kenya. Na miamba hii, eneo hili dry riverbed, urefu wake kutoka huko Mamsera mpaka Kenya ni umbali kama wa kilomita 8 hivi. Kwa hivyo eneo hili ni miongoni mwa maeneo yenye kuvutia sana, ambayo ukifika huku Rombo kuja kuliona ziwa Chala, basi wakulete uone na uzuri wa Tanzania katika eneo hili linaloitwa dry riverbed hapa Rombo. Safari yetu inaendelea. Hapa tumepita wakati tunaelekea kwenye eneo ambalo ni kilele cha mlima panapoitwa viewpoint, ambapo hapo ndio tutaiona tutaliona ziwa Chala kwa mapana yake. Safari ikaendelea.
Tulianza kutembea tangu saa sita, hatimaye mishale ya saa kumi na nusu jioni, tukafika wanapopaita viewpoint. Ni katika kilele cha moja ya milima mirefu zaidi iliyozunguka ziwa Chala. Unaona ile eneo hilo linaloliona hilo? Yeah. Nyama za hilo hapo. Yeah. Ni eneo la Uhuru Kinyata. Na okay. Kilimo cha kule ni cha umwagiliaji, maana hiyo miti unayoona kama mstari hivi. Hmm. Kuna mto uliopita huko na maji mengi sana. Oh. Wao wanalima kilimo cha umwagiliaji. Na yeah. Hilo korongo yeah. limetokea eneo la Rombo huko, yeah. sehemu inaitwa Ngwasi. Hmm. Tikaja likaingia Kenya. Hmm. Kanda kutokea Kenya, naenda kuta milima upare huku. Yeah. Maji yanarudi tena Tanzania, yanaenda kuwa ndio mto Kifaru. Aha, okay. Kwa hiyo linatokea Tanzania, likaingia Kenya, kanda rudi tena Tanzania. Tanzania. Yeah. Du. Kwa hapa tulipo, ukishuka korongo ili kuenda kule chini, umeingia Kenya. Yeah, zile nyumba kule ni Kenya. Okay. Baada ya mwendo mrefu tumefika eneo ambalo linaitwa viewpoint. Yaani ndio kwenye point ya matazamio ambapo ukisimama basi unaliona ziwa lote kwa mapana yake. Tulikotoka sisi mwanzo ni kule mbali. Lakini tulikwenda paka kwenye crater kule kisha tukatembea tena umbali mrefu kuja mpaka kufika hapa. Kwa hapa tunaona kuta zote za ziwa Chala. Kama umekuja kuliona ziwa Chala itabidi upige mguu kweli kweli. Hamna gari wala bodaboda wala baisikeli. Itabidi utembee. Lakini hapa tulipo tunapoziona hizi kingo za hili ziwa kwenda huko chini ni mbali, parefu sana. Kiasi kwamba nimepewa jiwe hapa na mwenyeji wangu nikaambiwa nikilirusha hili jiwe kama sitotumia nguvu kweli kweli basi halitotua, halitofika kwenye yale maji. Litasukumwa na upepo na kurudi liende lianguke kwenye miamba huko. Nataka nijaribu tuone kama nina nguvu na afya za kutosha au la. Kweli? Bana jiwe langu limetupa. Alijafika bana. Ah, usiende huko bana. Eh? Em tuone nijaribu kurusha lingine. Haya, rudi huko. Eh? Natakiwa nirushe mbali ili liweze lifike kwenye maji kule. Ile jiwe nimerusha kweli naliona ukichungulia hapa sasa ni hatari, siwezi kusogea kule. Lakini sababu hapa hii fimbo nilioshika hapo mwisho ndo mwisho wa mawe haya. Sasa nivarusha la kwanza limerudi likaenda huko kwenye miamba. Najaribu lingine kubwa zaidi na kwa nguvu zaidi. Halifiki? Ah! Bana jiwe la pili kubwa na nimerusha kwa nguvu. Halifiki kwenye maji. Halitui, ili jiwe linakwenda, linasukumwa na upepo, linarudi. Kisha tukatoka hapa sasa, tukaanza kuteremka mabonde kuelekea huko chini, katikati ya mlima ambako ndio tutapata kutumbukia katika ziwa lenyewe, ziwa Chala. Baada ya kutembea siku nzima, tangu mchana jua kali, mpaka saa hizi, unaona hali ya hewa giza linaingia saa 12 saa hizi. Kitazama saa, ni saa 11 dakika 25, tayari tunakaribia saa 12. Bango linasomeka hapa. Danger, deep lake no swimming. Hatari, ziwa lina kina kirefu, hakuna kuogelea. Sisi tunakwenda huku chini kutaka kuona lilivyo ziwa Chala lenyewe. Tusubirini. Muona ya juu.
Hapa tulipo juu kuna korongo kubwa kwelikweli limetufunika na bado ndo kwanza tupo katikati ya huu mlima. Tunaendelea kushuka chini pole pole, tuende kufika paka bondeni huko kwenye ziwa lenyewe. Eh? Wanajeshi wanafanya mazoezi? Ah, okay. Kama unakumbuka kile kisa cha mzee Petro, basi tukafika mahala pa kutisha chini ya miamba alipokuwa akiishi mzee Petro. Hapa tuliko, yani ndio mahala ambako aliishi mtu kutoka Mwanza, ambaye alivyokuja huku kwa Wachaga akajitambulisha kwa jina moja tu la Petro. Huyu mtu aliishi eneo hili hapa, alikuwa analala hapa. Na hapo ndo anapika. Na hapo alikuwa na kichanja chake cha kukaushia samaki. Lakini habari zake ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye jamii za Wachaga huku walimtenga. Japo aliishi hapa muda mrefu sana. Na jamii ilimtenga sababu wakati ziwa Chala kuna mamba. Yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuinda kukamata hao mamba, alafu anawatoa nyongo, anawaua na kutoa nyongo zao, kisha zile nyongo anaziuza watu wazitumie kama sumu. Mtu anapotaka labda kumtilia mwenzie sumu, atanunua sumu kutoka kwa Petro, sumu ya nyongo ya mamba. Au pia wale wengine ambao ni wawindaji ambao walikuwa wanataka kutumia mishale kwenye uwindaji wao, walinua nyongo ya mamba na kutengenezea sumu kutoka kwa huyu bwana Petro, ambaye aliishi hapa miaka mingi sana. Na huyu bwana Petro, yeye ndiye ambaye aliua mamba wa mwisho kabisa wa ziwa Chala. Na Petro aliondoka eneo hili mwaka 95. Leo tumekuja hapa ikiwa imeshapita miaka mingi, zaidi ya miaka 25. Tumekuja kupaona alipoishi Petro, mtu aliyeua mamba wa mwisho wa ziwa Chala. Tuendelee na safari. Ndani ya ziwa Chala wanapatikana tilapia fish, samaki jamii ya sato ambao hawapatikani kwingine kokote kule duniani isipokuwa hapa. Na ni sato wakubwa kuliko wale mliowazoea. Na ili kuwatunza samaki hao adimu, serikali ya Tanzania imepiga marufuku uvuvi katika ziwa Chala. Ila upande wa Kenya wenyewe hawajakataza uvuvi. Mwenyeji wetu akatuibia siri kuwa basi inasemwa kwamba baadhi ya Watanzania hutembea na kuingia upande wa Kenya kisha nao wakaenda kuvua. Mwanzo wakati nimesimama kule viewpoint, nikawa natupa mawe chini yaende ziwa Chala. Lakini yale mawe yakawa hayafiki. Hizo kelele ni kelele za nyani wanapigana. Lakini wakati natupa yale mawe na kuwa mawe hayafiki chini, umbali ulikuwa ni mrefu sana. Tazama, tangu kule mwanzo tumetembea tukishuka mlima haya makorongo zaidi ya dakika 20 kutembea, tunatembea kwenye makorongo ya namna hii kushuka mlima kwenda kuliona ziwa Chala. Hatimaye baada ya kutembea katika makorongo kwa dakika 20, sasa tumefika mahala ambapo tunakwenda kuyagusa maji ya ziwa Chala, miongoni mwa maziwa ya ajabu zaidi duniani, si Tanzania tu wala Afrika peke yake. Hadithi zake ni nyingi sana. Leo mimi nimefika hapa, The Storybook, mimi na wewe tumefika hapa leo ziwa Chala. Na haya ndio maji ya ziwa Chala. Hatimaye baada ya mwendo mrefu, sasa tunatia mguu katika ziwa Chala, miongoni mwa maziwa ambayo yana kina kirefu mno kwenda chini. Haijulikani kwa uhakika ni kina kirefu kiasi gani. Lakini pia leo tumeandika historia nyingine kufika hapa ziwa Chala. Huko chini wako samaki ambao duniani wanapatikana hapa tu ziwa Chala, na wala hawapo sehemu nyingine yoyote ile duniani.
Lakini pia leo tumekuja kusimama katika ziwa ambalo volkano ililipuka hapa miaka takriban 250 iliyopita. Kisha ndio pakatokea kreta, shimo refu mno ambalo chini ndani yake huko yakajaa maji mpaka hatimaye haya tunayoyaona hapa juu. Na haya ni maji yanayotoka katika theluji ya mlima Kilimanjaro, yanatembea toka chini ya ardhi mpaka hapa. Hapa niliko hivi sasa katika miti kule wako nyani na ngedere wengi ambao wanafanya vurugu zao huko. The Storybook kazi yake ni kubaini ama kukusimulia habari mbalimbali za maeneo yenye uzuri wa kipekee tokea hapa Tanzania. Katika ziwa hili zamani walikuwepo mamba. Hatuna uhakika kama wameondoka au wamekwisha, japo hawajaonekana hivi karibuni. Sisi walau tumetia mguu hapa leo, tumefika na maji haya tumepata baraka yake kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa ikaanza safari ya kurudi toka huko maporomokoni. Ikiwa jua limeshazama na msitu huu umetawala kelele za kuogofya za nyani na ngedere ambao wamesharudi kutoka misele yao ya kutafuta chakula. Hofu ikawa, maeneo haya ni kawaida kukutana na nyoka, hasa chatu wakubwa na nyoka jamii ya sawaka. Je, tutapita salama? Lakini pia miezi hii tuliyokuja huku mara nyingi watu hukutana na makundi ya tembo katika mapori haya. Tembo hao hutokea hifadhi ya Tsavo kule Kenya. Lakini Mungu aliturudisha salama na tukaimaliza safari yetu majira ya saa 12:30 jioni. Mimi na timu yangu tukiwa hoi tukaanza kufakamia msosi baada ya kutembea kwa takriban masaa 6. This storybook.